God be with you till we meet again. Ni kwa huzuni na kukubali mapenzi ya Mungu kwamba kifo cha tangazo cha Sister Irene Muhandachi Makokha wa shirika la Maria Mama wa Mungu lililoko Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa kilichotokea tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu. Sister Irene ni mzaliwa wa parokia ya Shiseso, Jimbo la Kakamega. Misa ya mazishi itafanyika tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu huko Mtepeni, Mtwapa, kuanzia saa 4 asubuhi ikiongozwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa, Mhashamu Martin Kivuva Msonde. Sister Irene amevipiga vita, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Raha ya milele umpe Sister Irene Muhandachi Makokha, e Bwana, na mwanga wa milele umuangazie, apumzike kwa amani. Amina.